Habari ndugu wapenzi wa channel yenu pendwa ya Bongo Money. Leo imekuwa ni siku nyingine tena nzuri ambayo tutaenda kutazama kazi 3 za mtandao ambazo zinalipa zaidi hapa nchini Tanzania, ambazo ni uhakika sana. Tumekuwa tuna kazi tofauti tofauti ambazo tunazipata za online, especially kama kuna survey. Asilimia kubwa ya survey zimekuwa sio za kweli, na hata kama zikiwa za kweli unakuta zinalipa kiasi kichache sana. Unakuta labda survey nyingine mtu nje ya nchi ya Tanzania au nje ya Afrika, unakuta labda pengine anaweza kupata $10 kwa survey moja, lakini unakuta kwetu sisi ukija kwenye rate za Tanzania unakuta unapata hela ndogo sana, ambao unakuta ni labda ni shilingi 100 shingapi, ambayo hailingani na nje au na nchi za nje ambapo wanazifanya katika application hizo kwenye hizo survey husika. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa ya survey ambazo zipo zinakuwa sio za kweli, yani malipo yake yanakuwa hayafanani na kama uhalisia wanavyolipwa kwenye nje ya nchi ya Tanzania. Kwa leo tunaenda kuzitazamia hizo kazi, sio peke yake kuhusu survey tu, isipokuwa kuhusu pia na kazi zingine za online. Ni chache sana ambazo zimekuwa ni legit au ambazo zimekuwa ni za uhakika ukilinganisha na idadi kubwa ya kazi online ambazo zipo, lakini ni chache sana ambazo zinalipo. Leo tutaenda kuzitazamia hizi 3 ambazo zinalipa zaidi Tanzania. Kazi ya kwanza ambayo tutaenda kuitazamia ambayo ni ya kimtandao inalipa sana Tanzania ni YouTube channel. YouTube channel imekuwa ni kazi ya online ambayo inalipa vizuri, ambapo mtu anaweza akaingiza kipato chake tu kwa kufungua channel yake ya YouTube, na then akaanza kuandaa taarifa au content na kuziweka pale, ambazo zitafanya yeye awe na watu ambao watafuatilia na kujifunza na kunufaika, ambazo zitakuwa ni za halali. Unajua kazi ziko nyingi sana za YouTube, lakini zile ambazo tunakuwa tunazisema ambazo zitamfanya mtu wa survive sana au aweze kufikia malengo mazuri na kufikia hatua ya kwanza kujipatia kipato cha halali kupitia YouTube channel au kufungua YouTube channel. Kwa hiyo mtu atahitajika tu kuwa na account, ambayo account ikishafikia vigezo ambavyo vitafanya yeye mwisho wa siku aweze kujiingizia kipato kupitia YouTube channel. Watu wanalipwa vizuri sana kuanzia $100 na kuendelea kupitia YouTube channel, wanatengeneza pesa. Kwa njia ya kimtandao kuingiza pesa mojawapo ambayo ni ya uhakika sana Tanzania, sio kwamba zingine sio za uhakika, isipokuwa hii ina uhakika zaidi na watu wengi wananufaika zaidi, ni YouTube channel, ambapo YouTube channel ina process mpaka uje kwa unaanza kulipwa. Kwa ni moja kati ya fursa ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kujiingizia kipato wakati unaendelea na shughuli zingine au wakati unaendelea na side hustle zingine. Kwa hiyo ni moja ya njia ambayo inaweza kukuingizia kipato, lakini pia inahitaji kuwa tu na vigezo, ambapo unahitaji subscribers 1000 masaa 4000. Hapo utakuwa tayari umeshakizi vigezo vya kuweza kujiingizia kipato, lakini pia kutengeneza content ambazo zitakufanya wewe upate viewers. Watu wanatengeneza mpaka $200, $300, $400, $500. Unakuta roughly mtu anakuwa anapata kipato kizuri kabisa kupitia YouTube au YouTube channel. Yani anapokuwa anaweka maudhui na watu wanafuatilia, tayari anaanza kulipwa kupitia zile number of clicks ambazo anazipata kupitia YouTube channel. Sio kazi ngumu wala sio kazi nyepesi, inachohitaji tu ni juhudi ya kuweka. Kama umeamua kufanya jambo, ulifanye kwa juhudi ya kutosha, na vile vile kama unakuwa hauwezi ukajihusisha sana au huna elimu ya kutosha ya kufungua channel, unaweza kuwasiliana na mimi hapo chini nikakusaidia namna gani unaweza kufungua hiyo channel na mambo mengine yakawa yako vizuri kabisa, na ukaendelea kujitengenezea kipato kwa njia ya mtandao, especially kupitia YouTube channel. Njia namba 2 ambayo unaweza kujiingizia kipato ni njia ya blogs. Blogs nazo imekuwa ni njia moja wapo rahisi ambayo ya kimtandao unaweza kuingiza pesa kupitia mtandao, sababu pale itakuhitaji tu uwe na blog, lakini pia kwenye blog yako kuwe na posts zisizopungua 15 ambazo ziko vizuri, lakini pia wewe umeiset blog yako imekaa katika hali ya uzuri, imekaa sawa sawa, ni rahisi kutumia, inaonekana vizuri kuanzia mambo ya color na vitu vingi sana ambavyo inasaidia kwamba blog yako ionekane ya kisasa na ni bora, lakini pia na maudhui ambayo utakuwa unaandaa kuhusu hiyo blog. Baada ya kufikisha hizo sifa ambazo zinahitajika ili blog ianze kufanya kazi, basi itakuwa ni rahisi kabisa
wewe utaanza kujiingizia kipato kupitia blogs, ambapo sasa baada ya kuonekana kabisa una vigezo na una sifa, utaomba matangazo, yani Google AdSense. Utapata matangazo yale. Ukishapata yale matangazo tayari utaanza kujiingizia kipato kupitia blogspot au kupitia blog yoyote, sio lazima iwe blogspot. Kuna blog nyingi sasa, wala kikubwa tuwe blogger. Umeona kuna WordPress na zingine nyingi tu aina za blog, lakini kikubwa tu uwe unaandaa taarifa zako vizuri na blog yako umeitengeneza vizuri. Baadaye utaomba matangazo kishapewa, utaanza kutengeneza kipato bila shaka lolote na kujiingizia pesa kila mwisho wa mwezi kama mfanyakazi wa kazi nyingine. Kwa hiyo ni kazi ya pili ambayo ni ya uhakika sana, unaweza kuifanya Tanzania na ukaingiza kipato. Wapo watu wengi ambao wanajiingizia kipato kupitia hiyo blogspot. Haya, ukiachilia blogspot, kuna kazi nyingine ya namba 3 ambayo mtu anaweza kujiingizia kipato, ni kazi ya kuanzisha website. Pia kwenye website unaweza kujiingizia kipato, ambapo utaanzisha website yako ambayo ina vigezo vyote. Baadaye ikiwa na wafuasi au watu ambao wanaifuatilia, tayari utakuwa na access ya kupata matangazo kutoka Google. Ukipata matangazo kutoka Google, basi utaanza kujitengenezea kipato pia kupitia website. Website pia nayo ni njia bora na nzuri kabisa ya kujiingizia kipato ambacho ni cha halali. Baada ya kukamilisha vile vigezo vyote na taratibu zote ambazo zinataka, namna ya kufungua website na website ukaifungua, na baadaye uka identify au ukaweka dhumuni lile na ukaanza kupakia yale maudhui ambayo yanafanyika au yanahitajika au ambayo ni lengwa kwenye website husika, tayari utafuata wafuatiliaji wa website hiyo. Baada ya kupata wafuatiliaji hao, baadaye utaomba matangazo. Ukiweka matangazo, utaanza kujitengenezea kipato kupitia njia ya website. Hizo ni njia 3 ambazo nimejaribu kuzigusa, ambazo ni za muhimu. Njia ziko nyingi na kazi ziko nyingi za mtandaoni ambazo zinaweza kukusaidia au zitakusaidia kujiingizia kipato, isipokuwa baadhi ya njia ambazo zipo ambazo sio sahihi, lakini hizi ni baadhi ya zile njia ambazo ni nzuri na ni rahisi kuzifanya. Na kama utakuwa unahitaji msaada wote kupitia hizi zozote, tunaweza tukawasiliana hapo chini, mawasiliano yangu hapo kwenye description, tukawasiliana kujua namna gani tunashare au tunaweza tukasaidiana kuhakikisha unaingiza kipato kupitia njia mojawapo zilizopo hapo. Kama ilivyo kawaida, tunasema jaribu kufanya kitu unachokipenda. Kwa kama utakuwa umependa kati ya hizo njia hizi 3 ambazo ni YouTube channel, lakini pia kuna blogspot, kuna website, tunaweza tukawasiliana tukajua namna gani unaweza ukapata au ukajitengenezea kipato kupitia hizo njia 3. Sasa tukiangalia YouTube channel tu peke yake, tena YouTube channel peke yake, unakuta watu wengi wanajiingizia kipato, wakiwepo wasanii, wakiwepo vijana wa kawaida ambao wameamua kujiajiri kama mimi hapa, na watu wengine ambao wana YouTube channel na wanazifanya katika njia nzuri na halali. Inakuwa iko sawa sawa kabisa, inakusaidia wewe kusogea sehemu fulani. Maana watu wengi wanalipwa pesa kupitia YouTube channel, wasanii, lakini watu wengine wa kawaida, wanaume, wasichana, wote, jinsia zote, haichagui. Kwa mtu yote anaweza kufanya YouTube channel na kujiingizia pesa. Lakini pia blogspot hivyo hivyo, na website ni hivyo hivyo. Mtu yoyote anaweza kufanya na akajiingizia kipato bila mashaka yoyote. Kwa hiyo kama umependa njia moja hapo hiyo, unaweza tukawasiliana then tukajua namna gani unaweza kunufaika na kujiingizia kipato kupitia njia hizo za kazi za mtandaoni, zikiwepo hizo 3 ambazo nimezitaja. Nisichukue muda mwingi sana au nisipoteze muda mwingi sana. Nitoe shukrani tu kwa wale ambao wanaendelea kusubscribe na kufuatilia channel yangu, lakini pia nitoe shukrani kwa wale ambao wanaendelea kujifunza kozi ambao wanaendelea kufundisha ya kazi za mtandaoni, na nafikiri nimepata feedback nzuri sana. Nashukuru sana, na watu wengine karibuni ambao mnataka muendelee kujifunza kazi za online. Nafikiri watu wengi wananufaika na wanajifunza kazi za online ambazo ni za halali na wanajiingizia kipato. Kama wewe ni mmoja wapo unapenda kujifunza kazi za halali za kujiingizia kipato, ambapo kuna unatengeneza kipato kuanzia 200,000, 300,000 na kuendelea, basi usisite kunitafuta kwa mawasiliano hapo chini, tukajua namna gani unaweza kupata hiyo kozi ambayo natoa ya mafundisho
ya kazi za mtandaoni ambao inakuwa ni nje ya YouTube. Kwa tunawasiliana tu hapo, then naenda kupokea mafunzo kama wenzako wanavyoendelea kupokea. Napokea watu kutoka nchi tofauti tofauti, lakini pia mikoa tofauti tofauti ambao wanaendelea kujifunza hapa, na kazi zetu ni za uaminifu mkubwa, na pia tunafanya kulingana na bajeti ya mteja na jinsi mteja alivyojiandaa. Kwa hiyo kama wewe unapenda kujifunza kazi za online, basi usisite kuwasiliana na mimi au nasi hapo chini kupitia mawasiliano ambayo tumekupa kwenye description. Nikutakie wakati mwema na ufuatiliaji mwema wa channel yetu pendwa ya Bongo Money.